Jioni njema mtazamaji. Hujambo na karibu sana kwenye makala ya Elewa Sheria. Unapofahamu kila siku ya Jumanne huwa tunaangazia masuala ya sheria. Na mwalimu wetu tayari ashaingia darasani. Mwalimu hujambo, nafurahi sana kukuona. Leo sijui unatuelimisha kuhusu masuala gani. Naona kuna ushirikina mahali. Unatuelimisha kuhusu nini? Leo tunaangazia swala tata, swala ambalo watu hawajui kwamba ushirikina, uchawi, watu wanaita witchcraft, ni hatia katika taifa la Kenya, na kuna sheria CAP 67 ambayo inaangazia nini hasa kinachoitwa ushirikina, uchawi, nini hasa penalty iwapo utapatikana unafanya vile, na sheria inasema nini, ni wakati upi ule ushirikina ama uchawi unaweza kuwa ni sababu ya kubatilisha kura za mtu. Kumbuka election petition, wengi wa wale ambao wanangangania viti za ubunge na ugavana na nini, watakwenda wazikwe pale chini, kisha wakishatoka waambie kwamba wao ni miungu, wapigie kura. Je, sheria yasema nini iwapo mtu atapatikana na hatia za uchawi ama ushirikina? Makinika na kalamu na karatasi, sababu darasa ni la bure. Asante sana mwalimu. Unajua wengi sasa wameingiwa na wasiwasi, wanajiuliza hii ushirikina na uchaguzi, haya mawili yanaingiana vipi? Utakuwa ukituelimisha kuhusu haya mawili yanahusiana vipi, na ni vipi madai ya kuwepo ushirikina nyakati za uchaguzi yanaweza kusababisha uchaguzi kubatilishwa. Lakini kwanza kabisa tuanze mwanzo, haswa kwa mujibu wa katiba, kwa mujibu wa sheria, ushirikina, uchawi ni nini haswa? Nini ambacho kinatambuliwa kuwa ushirikina au uchawi? Kwa sababu mara nyingi tunaona mabango, hey, mchawi kutoka sijui wapi, ana majini, sijui ana nini. Haswa ushirikina na uchawi ni nini? Katika sheria CAP 67 ambayo ilifanywa marekebisho mwaka 2012, inaelezea kwamba ushirikina ama ile ambayo wengi wanaita uchawi, wacha nipitie sheria vile inavyosema. Inasema hivi kwamba iwapo mtu atajifanya ama kuonekana kama mtu ambaye ni witch doctor, ule mganga wa uchawi, ambaye ana uwezo wa kuleta hofu, cause fear. Jambo la kwanza, mazingaombwe yale anayoyafanya yanaashiria kuleta hofu, uoga fulani ndani ya mtu. Pili, kuleta annoyance, kuleta ile hali ya mtu kukasirika ama kupata kero. Tatu, ile kuleta injury, kuleta jeraha ama majeraha yoyote kwa mtu, akili za mtu. Kumbuka ni akili za mtu, ambapo ule jamaa pengine anapagawa, pengine anakuwa wazimu, pengine anapoteza fahamu, pengine hajielewi, hajifahamu, yeye pale yonekana kama ni zuzu yule. Nne, property, mali ya mtu iwapo yataadhiriwa kwa sababu ya ule ushirikina, pengine ni ngombe zake, pengine ni mahindi zake alizotengeneza pale, pengine ni wimbi aliyopanda pale, wewe ukafanya yale mazao ya ukulima yakafifia ama yasikazalishe mbegu kulingana na fertilizer zilizowekewa. Mwisho inasema kwamba ama anayejifanya, who pretends to exercise, yeye ajifanye kwamba ana nguvu fulani za kimiujiza, ana nguvu fulani za ambazo hazielewi. Na kumbuka hana zile nguvu, lakini amejibeba, amejisukuma, amejionyesha, amewafanya watu wakaamini kwamba yeye ana nguvu zingine ambazo hazieleweki, ambazo sio za kawaida. Yeye pia ana kile kinachoitwa zana za uchawi.
charms, zile ambazo pengine jamaa yule amekata pembe ya sungura, ule jamaa amenyoa nywele za watu, ule jamaa ana mikia ya papa, ule jamaa ana mikojo ya paka, ule jamaa ana vitu ambavyo sivyo vya kawaida katika shughuli za binadamu kuwa nazo. Kwa mifano nyoka, wale mamba, wale ambao ni mambo kama yale, inaelekea kwamba pia ile sosari, kuna ile vitu ambavyo zile chembe chembe, tumawe mawe, mtu anarusha rusha juu, mshaziona kama zile movies za Nigeria, Nigeria pale, ule jamaa anajifanya ama ana vitu ambavyo kidogo vinashtua na kufanya ule mtu kupoteza kule, ama anafanya kitu kinachoitwa enchantment. Zile nyimbo anazozimba ule jamaa, yale matamshi anayoyatamka yale mtu hayaeleweki, ni ya kutisha. Sauti anazozitoa sio za kawaida. Zile nyimbo anazocheza, vile anavyo pinda ule mwili wake, sio ngoma ya kawaida, ni zile ngoma kama za wale watu wanasema kwamba wale wanaokula wanapatikana kwenye mizimu wale. Anasema kwamba madhumuni ya hivi vyote, mavazi ya yule mtu, matembezi ya yule mtu, maongezi ya yule mtu, mavalio ya yule mtu, chochote alichobeba kinakusudiwa: moja, kuleta uoga; pili, kuchukisha; tatu, kuleta majeraha ya akili. Basi atakuwa amefanya hatia, na ile hatia tunaisema kwamba iwapo atapatikana na hatia kama hiyo, atafungwa kifungu kisichozidi miaka mitano. Kwa hivyo hayo mambo yote, hizo ndio zinaitwa ingredients za ile offense, kwamba iwapo moja ya yale niliyoyasema utapatikana nayo, ama mtu atapatikana nayo, atakamatwa na polisi, atachukuliwa mahakamani, ule ushahidi wa mazinga ombwe yake ule na zile vitu alivyovifanya, vikibainika kwamba haelezi sababu mwafaka za kuwa nazo, basi atafungwa kifungu kisichozidi miaka mitano. Kwa hivyo kumbuka, hilo ni sheria ya Kenya. Iwapo utafanya hivyo, wewe utakuwa umekosea sheria ya ushirikina ama uchawi. Mwalimu, unajua sasa nimekanganyika kwa sababu mara nyingi watu wanasema uganga, unajua kuganga ni kule kumtibu mtu. Kuna wengine wanajidai kwamba wao ni waganga. Unajua tunaelezwa kwa Kiswahili hata daktari ni mganga kwa sababu anakutibu. Haswa kuna wale tunaambiwa ni waganga wa kienyeji, wanatoa zile tamaduni za kienyeji. Mtu atatofautisha vipi hao wanaojidai kwamba wao ni waganga wa kienyeji, matabibu wa kienyeji, na haswa wale ambao wanajihusisha na ushirikina? Kwa sababu wote wanasema wanakuganga, wanakutoa kitu fulani ambacho labda kinakusumbua. Na bado nitarejelea, kwa sababu mara nyingi tumeona kuna mabango, matangazo kila mahali. Mganga sijui kutoka Pemba, mganga sijui kutoka wapi, anakuja kutengenezea ndoa yako, anakuja kukuponya saratani na kadhalika. Haswa sheria imetofautisha vipi haya? Uganga ni utibabu, ni kutatua shida alizoziweka ndani ya mwili ama fikra ule mchawi. Kwa hivyo kuna tofauti kati ya mchawi na yule ambaye anatoa ule uchawi. Lakini kuna tofauti kidogo sana, sababu wale waganga, wale utibu, pia wanaweza fanya ule mtu akakuwa na kiwewe, ule mtu akakuwa na akili punguani, ule mtu ng'ombe zake sisije zikazaa, ule mtu mahindi yake ama mazao yake ya kilimo yasiweze kufanya kazi. Kwa hivyo tofauti ni kwamba mwenye kutibu kama hata dhuru, basi yeye hana shida, lakini iwapo atadhuru, basi yeye atakuwa mganga, atakuwa ni mchawi ama ni mtu ambaye anafanya ushirikina.
Hiyo ndio tofauti ya kisheria. Na haswa kama sheria hairuhusu kuwa na ushirikina humu nchini, uchawi humu nchini, basi mbona kukawa kuna ruhusiwa kuwa na haya mabango ambayo yako kila mahali? Mtu anasema sijui mimi nina majini saba, sijui mimi nina sijui nini, kwa sababu ni vitu ambavyo vinatia wasiwasi, ni vitu ambavyo vinatia hofu. Inakuwaje kwamba tunaruhusu kama taifa kuwa na vitu kama hivi, matangazo kama haya? Mabango yale yamejikita katika misingi ya utibabu. Hivi kwamba mtu anasema mimi nina majini ya kutibu. Mimi nina nyoka wa kutibu. Mimi nina mamba sita wa kutibu. Mimi ninaweza kuondoa tasa ule mama asiyepata watoto ambaye, kwa hivyo wao ujificha katika mabango ya kwamba ni kama ni zahanati, kama ni hospitali, kama ni mahali watu wenye shida huenda kwa kutibu. Unakumbuka jamaa wetu wali, wakati kulikuwa na ukimwi, watu walikimbia Loriondo kule Tanzania kwamba walienda kutibiwa, kwamba ile ilikuwa hospitali ya Kiafrika ya kutibu magonjwa ya Kiafrika yaliyoingizwa na mchawi. Basi inakuwa ni shida sana kwa polisi, inakuwa shida sana kwa serikali kumkamata ule, sababu yeye yasema ndio najua kuna wachawi, lakini mimi naondoa yale ambayo wachawi huweka kwenye binadamu. Na kisha tunapotazama swala hili, kwa sababu wengi watampata mtu pale na pembe, watampata mtu pale na sijui kuku mweusi, watakuja atapitishwa katika hali ya unyanyapaa kwa mfano, kwa sababu wengi watasema huyu ni mganga, huyu ni mchawi. Haswa wale wanaojihusisha na mambo kama haya, wana haki zozote au wanastahili kushughulikiwa vipi? Tuseme mmekuja kwangu ukapata nimeweka pale tangazo kwamba mimi nina majini saba, ishindwe kwamba nafanya kitu fulani ambacho wengi watahusisha na ushirikina, yule mtu anastahili kushughulikiwa vipi? Kesi inastahili kuwasilishwa vipi? Ni ushahidi wa aina gani ambao unahitajika na kadhalika? Ukumbuke kipengele cha tatu cha sheria hii kinasema, iwapo mtu ana ujuzi wa uchawi, iwapo mtu ana nguvu ambazo hazieleweki za uchawi ama za ushirikina, ikiwa atazitumia kwa kumpatia mtu mafunzo jinsi ambapo atakwenda kuadhiri mtu mwingine. Wewe ni mganga hodari, lakini uka Omari mganga hodari kutoka kule kwa kina Kabwela kule Tanzania ama Zanzibar. Mimi nikafunza mtu kwamba wewe ule Zubeda unajua ile sauti yake ndio inamfanya apate ile kazi kule KTN. Basi wewe nenda na hii, ukiona KTN News akipeperusha habari, puliza. Moshi utatoka hapa uingie kwenye ile runinga na sauti ya Zubeda ipotee. Ishindwe. Basi ule jamaa akachukua ile akapuliza hivyo, sauti ikapotea. Ishindwe. Basi ni hatia. Mwalimu unasikia vile nakemea hiyo pepo. Haya. Ni hatia. Naam. Ndio nimekwambia. Kipengele cha tatu kinasema ujuzi ule ukitumiwa kwa minajili ya kuharibu maisha ya mtu, ule jamaa atafungwa kifungo kisichozidi miaka 10. Kwa sababu ujuzi wake ameutumia kwa njia za kuwadhuru, kuleta hofu, kuleta nini dhidi ya mtu fulani. Kifungo ni miaka 10 kulingana na kipengele cha tatu. Aya, na hasa utahitaji ushahidi wa aina gani wakati ambapo unawasilisha kesi kama hizi ambazo zinaambatanishwa na ushirikina? Nakumbuka kuna watu alikuwa anaitwaje, kuna jamaa alikuwa kule pwani mwenyewe alikuwa
akicheza mchangani kabwela ule alikuwa anaitwaje, jina limenitoka. Haswa ni ushahidi wa aina gani ambao unahitaji ili kuzuia unyanyapaa dhidi ya wale labda ambao wanajihusisha na matibabu ya kitamaduni ya kiasili? Ni ushahidi wa aina gani unaoweza kuthibitisha kwamba mtu ni mshirikina ama ni mganga, ni mchawi? Ushahidi ni hivi. Kipengele cha pili na cha nne kinasema kwamba mwenye ambaye amedhuriwa ataonyesha kwamba aliogopa. Pili, akili yake imepungua vile alivyokuwa akitekeleza mambo yake. Alikuwa mkakamavu, alikuwa na ustadi fulani, sasa ni kinyume na yale. Tatu, viumbe vyake kama ng'ombe, mbuzi, kuku, kulingana na wakati fulani kabla ule mchawi hajafanya yale mambo, mambo yamebadilika kwa sababu za zile mbwembwe za ule jamaa. Kwa hivyo mwenye kusema kwamba ule ni mchawi lazima aonyeshe kama kutokana na muingiliano kati yake na ule mchawi ama mganga ama mshirikina, madhara yake ndio haya. Na yale madhara hayajatokana kwa sababu isiyokuwa isiyolingana na zile mambo aliyoyaona. Kwa hivyo ile ndio evidence. Na haswa kesi kwa hivyo, kubeba tu pembe. Naam, endelea mwalimu. Kubeba tu pembe ambayo sio ya kawaida na ukaitumia kwa njia za kumfanya mtu aogope ni uchawi. Lakini ukabeba ile pembe isiyo ya kawaida na ukaiweka kwamba ni mahali pa utalii, watu wanakuja kulipa waweze kuona pembe kama zile, huo sio uchawi. Kwa hivyo mambo yasiyo ya kawaida ikiwa yanatumiwa kwa sababu ya kutumbuiza, ngoma zako za kucheza, vile kuna ngoma aina mbili, kuna ngoma za kiringe, wanasema kwamba wale walaji watu, sijui kama hata wako, lakini kuna katika hii sheria nasema kwamba kuna wale wanaweza jiita cannibals, wanakula watu. Kuna zile ngoma za kiringe wakifanya vile visanga, zile sio ngoma za kutumbuiza. Kumbuka katiba ya Kenya ina protect cultures za watu, lakini culture sio kudhuru watu. Kwa hivyo ngoma yako ya kucheza lazima ikue ni ngoma ya kuchezwa mchana, sio ngoma ya kwenda kucheza saa saba usiku, umeenda bila nguo, unaruka nyumba ya Omari, unaruka juu ya paa na unapiga masauti ambazo sio za kawaida, ili hali ukiwa uchi kwa minajili ya kutisha, kwa minajili ya kupumbaza, basi ule ni uchawi. Hivyo ndivyo tofauti ilivyo. Na kesi kama hizi zinawasilishwa katika mahakama gani? Ama mtu akianza kupiga ripoti anaanza kupiga ripoti wapi? Iwapo ukiangalia hii sheria inasema kwamba ule district ule chief, ule assistant chief, ule ambaye ni district commissioner ama district officers, kwizi wanaitwa sub county administrators, kwa sheria hizi wana nguvu iwapo wamepewa ripoti kwamba kuna mtu mchawi, kuna mtu ambaye analeta tuhuma katika jamii, wamepewa nguvu kumuondoa katika jamii na kumchukua mahali ambapo sio jela, kumuondoa katika jamii. Alapo, pili, iwapo wewe unashuku kwamba ule mtu ni mchawi, unaweza enda kwa polisi ukamshtaki. Polisi watakuja wakimkamata wampate na zile ambazo ni mbwembwe zake zile,
vitu mazingaombwe yake yale na vitu zake zile kwa kizungu tunaziita parafaneria, watamkamata na kumshtaki, na iwapo atafikishwa mahakamani na kupatikana kwamba kuna ushahidi, ule jamaa atafungwa vile nilivyosema kipengele cha pili kwa muda usiozidi miaka mitano, kwa kipengele cha tatu kwa muda usiopungua usiozidi miaka kumi. Na unajua kuna wale ambao wanatazama wanasema hivi vitu labda havifanyiki Kenya. Kuna visa vinavyohusishwa na ushirikina na uchawi ambavyo vimeshuhudiwa nyakati za uchaguzi, na ndio leo mada ikawa uchawi na uchaguzi. Haswa kwa wale ambao wanatazama labda hawajawahi kusikia, kuna kesi kama gani ambazo zimewahi kujipata mahakamani nyakati za uchaguzi ambazo zinahusiana na masuala ya ushirikina na uchawi? Mwaka 1993 kesi ambayo inaitwa election petition 64 1993, ambayo ilikuwa ni kesi jamaa kule Webuye aliyekuwa anaitwa waziri moja Muskari Kombo aliweza kushinda kura na kutangazwa kwamba ameshinda kura. Ule aliyeshindwa kura akaenda kotini na kusema kwamba Muskari Kombo alishiriki katika uchawi na kufanya wapigaji kura wakaogopa wakampigia kura. Ule ushahidi uliotolewa pale unasema kwamba kuna watu waliokuwa na zile hubs, simu zisizo za kawaida, mikia ya paka, mikia ya nini, vitu ambavyo kidogo vilikuwa pale ambavyo havikuwa vya kawaida. Basi ikasemekana kwamba ilifanya wapiga kura wengine wakatoroka, hawakupiga kura. Pili, wengine wakaogopa kwamba zile shilingi hamsini alizowapatia yule Muskari Kombo zilikuwa akiwapatia, alikuwa amechinja kondoo na ile kondoo ngozi ambayo ilikuwa mbichi ulikuwa unasimama pale, kisha zile fedha zinaguzishwa kwenye ile ngozi unapewa, na unaambiwa kwamba iwapo hutampigia kura basi radi itakupiga ama utaangamia ama utakufa. Basi wakati ule ushahidi ulipotolewa mahakamani, mahakama ikapata kwamba ni ukweli, watu waliogopa, watu walipiga kura sio kwa sababu ya ihari yake, lakini kwa uoga uliosababishwa na ule uchawi na ule ushirikina. Basi ushindi wa Muskari Kombo ulibatilishwa na kura zikaamrishwa kupigwa tena. Kwa hivyo ukiangalia Elections Act mpaka sasa ilivyo, inakuambia kwamba iwapo mtu atatumia uchawi, ushirikina, njia ambazo hazieleweki, ni ground moja ama ni sababu moja, ushindi wa mtu unaweza batilishwa kwa ile election petition. Kwa hivyo hiyo ni petition ya kwanza. Sijui tuendelee kwa petition ya pili. Endelea mwalimu, tunakusikiza kwa makini sana. Katika kesi ambayo inaitwa criminal appeal namba 25 ya mwaka 2020, hii haikuwa ya kisiasa, ambapo tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2020 katika kule Nyamanga village kule Mbita, kuna mchawi aliyekamatwa na zana za uchawi, na alikuwa amejionyesha kama ana nguvu za kuweza kudhuru watu. Kesi ilipoendelea, alipoulizwa aeleze sababu za kuwa na zile zana hangeweza
kueleza na mahakama ikatosheka kwamba yeye alikuwa ana zile vitu kwa madhumuni ya kufanya usheria. Alifungwa katika kaunti ya kwanza miezi sita. Kaunti ya pili, mashtaka ya pili, yale ya kushtua watu, alifungwa mwaka moja. Alijaribu kwenda kung'ang'ana, alishindwa na aliweza kufungwa jela. Kwa hivyo hii uchawi inaweza kuwa ni sababu ya mtu election petition kuondolewa. Pili, uchawi inaweza kuwa mtu akapata, akashtakiwa na akafungwa katika jela kifungo na kule Kamiti ama kule Langata prison. Kwa hivyo Subeda, sio mchezo ikiwa utapatikana na hatia. Kama Mkenya, wewe utapatikana na hatia ya uchawi. Naam, nina inashangaza sana kwa sababu kipindi cha uchaguzi huwa tunaona wanasiasa wengi wanawatia uoga wa Kenya. Kwa hivyo sasa umesikia, mtazamaji, mtu akija kule akutishe, atakufanyia kitu fulani, usipompigia kura, atakuroga, sijui atakufanya utafanyika nini. Umeona kuna kesi ambazo zimewasilishwa mahakamani, mojawapo ya hiyo ambayo mwalimu ametutajia, ambayo imesababisha uchaguzi kubatilishwa. Tunaingia madukani, muda sio kwa mrefu, tunarudi na mengi zaidi, na kusihi usiende mbali.